leo ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo huwezi kukuta watu wakiwa ni wengi sana kwenye wakiwa beach kwamba wamekuja kuogelea, kwa sababu kwanza kabisa ni siku ya kazi. Jambo la kwanza ni siku za kazi. Na siku ya Jumamosi na Jumapili hapa watu wanakuwa ni 100 ya 100. Watu wanakuwa wanapishana hapa na pale, lakini pia ni kuomba usiache kusubscribe kwa channel yetu. Kama upo Tanzania pale, upo Burundi, upo Kenya, inawezekano kawa upo Afrika ya Mashariki na unapenda kupata information zote za mji huu, ni kuombe usiache kusubscribe hata kidogo, kwa sababu tutakuwa kuletea vitu ambavyo ni amazing sana, vitu ambavyo ni amazing sana. Nitazungumzia fursa pia ambazo zinazopatikana huku. Nitazungumza na wenyeji, wataniambia ni kitu gani ambacho kinachoweza kufanyika kwa wageni. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba komenti yako ni ya muhimu sana. Lakini pia unaweza ukashare pamoja na wenzako. Nitakuwa na kuonyesha vipande mbalimbali vya hapa Afrika ya Kusini, maisha ya uswahilini, maisha ya uzunguni na vitu kama hivyo. Endelea kuwatch mpaka mwisho.